God be with you till we meet again. Ni kwa huzuni na kukubali mapenzi ya Mungu kwamba shirika la The Assumption Sisters of Eldoret wanatangaza kifo cha Sister Peter Josephine Anyango Opiyo wa kutoka kijiji cha Anyiko, kaunti ya Siaya, kilichotokea tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu saa 3 usiku. Alikuwa mtoto wa marehemu Nelson Opiyo na marehemu Trufosa Mundira Opiyo. Ni mtoto wa kambo wa Alice Opiyo. Ni dadaye marehemu James, marehemu Margaret, Grace, David, Liz, Lucy, Pamela, John, Emma na marehemu Charles, Agnes, Regina na Trufosa. Misa ya wafu itafanyika Jumanne tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka huu kutoka katedrali ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, Eldoret mjini, kuanzia saa 9 kamili. Misa ya mazishi itafanyika Jumatano tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu kutoka parokia Our Lady of Lourdes, Tarbo, kuanzia saa 4 kamili, na baadaye mazishi kufanyika kwenye makaburi ya watawa. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Timotheo wa pili 4:7. Raha ya milele umpe Sister Peter Josephine Anyango Opiyo, e Bwana, na mwanga wa milele umuangazie, apumzike kwa amani. Amina.